Lo, salala. Hanya nyinyi na nyinyi nao vipi? Si wanaume tu bwana tunataka wanawake nyinyi mmekama tafutana tafutana wenyewe tu. Kwani wewe vipi ese? Tomboy unajuta sensia. Tomboy unajuta sensia. Ile hu ha master. Nimekumaini Tomboy. Tomboy nimekumaini Tomboy na. Mungu wangu kia machaja. Yaani kwa hiyo wewe kujikuta sensia kule kunibushi, afu unakuja kula demu mwanzio, mkondani mimi sina hata demu. Aje nimekumaini sana. Nimekumaini kwa mimi na wewe. Na chupa za mimi zinatosha. Bado unatafuta na yeye kwa wenyewe. Ai.